BMP TV Professional Update. Uwalgani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, tunaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kutani za dunia. Hii ni BMP TV Online na msamaji wako ni Says the Mr. Orange. Tafadhali like pia subscribe, na hivyo utakuwa umetisha zaidi. Kila wakati utakuwa unapata updates zetu za moto. Habari kuu za leo: Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Aprili 23, 2025. Hali ya usalama mashariki mwa Kongo, uhalifu, mapigano na hofu. Mapigano na uhalifu. Katika mikoa ya mashariki ya Kongo, hali ya usalama inaendelea kuwa mbaya. Goma na Bukavu ni miji inayoathirika zaidi kutokana na mapigano kati ya wanajeshi wa Kongo na makundi ya waasi kama vile M23 ambaye sasa anakalia maeneo muhimu ya mipaka. Hali ya usalama katika miji hii ni tete na maisha ya kila siku yamekuwa ya hatari kwa raia wengi. Mapigano mara kwa mara yanatokea na uhalifu wa kutisha unajitokeza kila usiku, huku raia wakishuhudia mauaji, utekaji nyara na uharibifu wa mali. Hali ya hofu miongoni mwa wakazi. Hali ya hofu inazidi kuongezeka kwani wananchi hawana uhakika wa usalama wao. Serikali ya Kongo inaendelea kupeleka vikosi vya kijeshi katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi, lakini upinzani wa makundi ya waasi na hali ya uchumi inafanya juhudi hizi kuwa ngumu. Raia wengi wanakimbilia katika maeneo ya mbali kutafuta usalama, huku wakikosa huduma za msingi kama vile afya, chakula na maji safi. Serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na M23 katika jitihada za kumaliza mgogoro huu mkubwa. Serikali ya Kongo na kundi la waasi la M23 wamekubaliana kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Mazungumzo haya yatakuwa na lengo la kutafuta suluhu ya kudumu kwa machafuko yanayoendelea mashariki mwa nchi. Mazungumzo haya yatashirikisha viongozi wa pande zote na wataalamu kutoka nchi za nje, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa na muhimili wa kiuchumi wa Afrika. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaofia kuwa mazungumzo haya yatafanikiwa kutokana na historia ya mizozo hii kutokubalika kwa pande zote mbili. Hali ya uchumi na msaada wa kimataifa. Msaada wa kimataifa. Kongo inategemea msaada wa kimataifa ili kukabiliana na changamoto kubwa za kiuchumi na kijamii. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na uhamiaji IOM limeanzisha operesheni za kutoa msaada kwa maelfu ya wakimbizi wa ndani wanaokimbia mapigano. Zaidi ya watu 300,000 wanakimbia mapigano katika mkoa wa Mashariki, huku wakitafuta hifadhi katika kambi za muda zilizozinduliwa na mashirika ya kimataifa. Uchumi wa Kongo. Uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na vita na machafuko. Kongo inategemea rasilimali zake za madini, lakini upungufu wa usalama, miundombinu ya kusafirishia na gharama za vita vinachangia kwa kiwango kikubwa kushuka kwa uchumi. Mifumo ya kilimo pia imeshindwa kutosheleza mahitaji ya wakazi wa mijini na vijijini. Ununuzi wa drones za kijeshi kutoka China. Serikali ya Kongo imeingia makubaliano na kampuni ya China Catix kwa ajili ya ununuzi wa drones 3 za kijeshi. Drones hizi zitasaidia katika vita dhidi ya waasi wa M23 na kutoa ulinzi
kwa maeneo ya mikakati ya kiuchumi na kijeshi. Makubaliano haya yanaonyesha ushirikiano mzuri kati ya Kongo na China, ingawa pia yanaleta wasiwasi kuhusu ushawishi wa China katika siasa za kikanda Afrika Intelligence. Vitisho kwa waandishi wa habari, haki za binadamu. Waandishi wa habari nchini Kongo wanakumbwa na vitisho vya mara kwa mara kutokana na kuripoti kuhusu mapigano na migogoro. Waandishi wanakumbwa na vitendo vya ukandamizaji, ikiwa ni pamoja na kuteswa na kutekwa nyara, jambo linalojitokeza mara kwa mara. Hali hii inazidi kuwa ngumu kwa waandishi wa habari wa ndani wanaojitahidi kuripoti matukio kwa usahihi, huku wakikabiliana na vitisho kutoka kwa makundi ya waasi na serikali. Modern Ghana. Msaada wa kisaikolojia kwa waathirika wa vita. Katika maeneo ya Goma na Bukavu, hospitali za kisaikolojia zinaripoti ongezeko la maombi ya msaada kutoka kwa waathirika wa vita. Maelfu ya raia wanakumbwa na matatizo ya kiakili kutokana na machafuko yanayoendelea, na huduma za kisaikolojia zinazotolewa na mashirika ya kimataifa zinahitajika zaidi. Huduma hizi zinahusisha matibabu kwa watu wanaokumbwa na wasiwasi, usingizi na huzuni, hasa kwa wale walioona mauaji au kupotelewa familia zao kwenye mapigano. Hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Maeneo ya waasi na uvamizi wa vikosi vya kigeni. Maeneo yanayodhibitiwa na waasi katika mikoa ya mashariki ya Kongo. Maeneo ya kistratejia yanadhibitiwa na waasi kutoka makundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na M23 na ADF na makundi mengine ya kikabila. Hali hii inasababisha ukosefu wa usalama na migogoro isiyo na mwisho. Hali ya vita inaathiri sana wananchi, huku migogoro ya kikabila ikichochea mapigano zaidi. Matukio ya ubakaji, utekaji nyara kwa watoto na kuingilia haki za binadamu. Hali hii imekuwa na hatari kubwa kwa uhamiaji wa ndani, ambapo zaidi ya milioni 6 wamelazimika kukimbia makazi yao. Uvamizi wa vikosi vya kigeni. Vikosi vya kigeni hasa kutoka Uganda na Rwanda vimekuwa vikihusishwa katika mizozo ya Kongo. Hii ni kwa sababu ya wastani ya kiuchumi na ushawishi katika mikoa ya mashariki yenye utajiri wa madini. Uvamizi huu umeongeza changamoto kwa serikali ya Kongo na kuongeza wasiwasi kuhusu usalama wa raia na uhuru wa taifa. Msaada wa kimataifa na uchumi wa Kongo. Matumaini ya maendeleo na changamoto zinazoendelea. Msaada wa maendeleo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikipokea msaada mkubwa kutoka kwa mashirika ya kimataifa kama vile Benki ya Dunia, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu. Msaada huu umejikita katika kuboresha miundombinu, afya na elimu. Hata hivyo, ugavi wa misaada umedhiriwa na changamoto za usalama na upatikanaji wa maeneo yaliyoharibiwa na vita. Changamoto za uchumi. Uchumi wa Kongo umejikita zaidi katika madini ya dhahabu, almasi na shaba. Hata hivyo, ukosefu wa miundombinu bora ya usafiri, nishati na usalama umesababisha kuzorota kwa uchumi nchini. Nchi pia inakutana na changamoto ya rushwa kubwa katika sekta za umma. Hali hii imefanya maendeleo kuwa ya polepole, ingawa taarifa lina rasilimali nyingi ambazo zimetumika kukuza uchumi. Rais Felix Tshisekedi na kiongozi wa upinzani Martin Fayulu, mvutano wa kisiasa. Rais wa sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anajiandaa kwa kipindi chake cha pili madarakani, ingawa alishinda uchaguzi wa 2018
kwa ahadi ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Hali ya kisiasa bado inakumbwa na mvutano mkali. Rais Tshisekedi ameahidi kuleta amani katika mashariki mwa Kongo, lakini mapigano bado yanaendelea na changamoto za kiusalama zinazidi kuongezeka. Martin Fayulu na upinzani. Kiongozi wa upinzani Martin Fayulu ambaye alidai alishinda uchaguzi wa 2018 ameendelea kuwa na mashaka na serikali ya Tshisekedi. Fayulu anadai kwamba uchaguzi wa 2018 ulikuwa na udanganyifu mkubwa na amekataa kukubali matokeo. Upinzani wake unapata umaarufu miongoni mwa wapinzani wa serikali, lakini hadi sasa haukuwahi kufanikiwa kuleta mabadiliko makubwa kwa njia ya kisiasa. Mazungumzo ya amani na Dr. Denis Mukwege. Tuungane kwa amani. Dr. Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani. Denis Mukwege ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya wanawake na mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani, amekuwa akifanya juhudi kubwa za kutafuta amani na haki za binadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mukwege ambaye alijizolea umaarufu kwa matibabu ya wanawake waliokumbwa na vitendo vya ubakaji wakati wa vita, amekuwa mstari wa mbele kupigania haki na usawa kwa wanawake wa Kongo. Ameendelea kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana na Kongo katika kutafuta mizozo ya kisiasa na kiusalama. Hali ya haki za binadamu, vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa wanawake, vitendo vya ukatili na uhalifu wa kijinsia. Katika maeneo ya vita, wanawake wanakumbwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia kama vile ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Huu ni mtindo wa kawaida katika migogoro ya kibinadamu na vita. Mashirika ya haki za binadamu yameendelea kutoa wito kwa serikali ya Kongo na jamii ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Utekaji nyara na mauaji. Vikundi vya waasi na makundi ya kigaidi vimekuwa vikitekeleza matukio ya mauaji ya halaiki na utekaji nyara wa raia. Hali hii imesababisha mamilioni ya watu kuwa wakimbizi ndani ya nchi na wengine kuhamia nchi jirani kama Uganda na Rwanda. Hali hii inazidi kuathiri usalama wa jamii nzima na kuleta changamoto kubwa kwa serikali ya Kongo na mashirika ya kimataifa yanayotoa msaada. Endelea kufuatilia BMP TV Online, bado tunaendelea kukupasha habari. Hiyo ilikuwa ni moja kwa moja kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo tuende zaidi kwenye ulimwengu wa sasa, ambako ulimwengu wa sasa umepigwa pigo moja takatifu kwa kupotelewa na Papa Francis. Kifo cha Papa Francisco simanzi kwa dunia nzima. Tukio la kihistoria mnamo Jumatatu ya Pasaka tarehe 2021 April 2025, dunia ilishtushwa na taarifa ya kifo cha Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki la Roma, aliyefariki akiwa na umri wa miaka 88 katika makazi yake ya Domus Sancti Mattei huko Vatican. Taarifa rasmi kutoka Vatican ilieleza kuwa alifariki kutokana na kiharusi kilichopelekea kushindwa kwa mfumo wa damu mwilini. Hali yake ya kiafya kabla ya kifo. Kwa miezi kadhaa kabla ya kifo chake, Papa Francis alikuwa akikumbwa na matatizo ya kiafya, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kupumua, pneumonia ya pande zote mbili, pumu, shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari. Licha ya hali hiyo, aliendelea kushiriki baadhi ya shughuli muhimu za kanisa hadi alipolazwa wiki iliyopita kabla ya kifo chake. Maisha yake na urithi alioacha Papa wa mageuzi Papa Francis, ambaye jina lake halisi lilikuwa George Mario Bergoglio, alikuwa Papa wa
266 wa kanisa Katoliki. Alichaguliwa tarehe 13 Machi 2013 akawa papa wa kwanza kutoka Amerika ya Kusini, huko Argentina, na pia wa kwanza kutoka kwa Jesuit. Uongozi wake ulitambulika kwa mtazamo wa huruma, mageuzi na upambanaji wa dhati dhidi ya rushwa na unyonyaji ndani ya kanisa. Msimamo wake wa kijamii na haki za binadamu alisisitiza sana kuhusu lake la maskini, wahamiaji, watu waliotengwa, na alilifungua kanisa kwa majadiliano ya wazi kuhusu mada kama LGBTQ+, ndoa za watu waliotalikiana na nafasi ya wanawake. Hii ilimfanya apendwe na wengi, lakini pia akakosolewa na baadhi ya wahafidhina ndani ya kanisa. Mwaka wa Jubilei wa huruma 2015-2016, Papa Francis alitangaza mwaka wa huruma, akihimiza waumini na viongozi wa dini kujikita zaidi kwenye msamaha, upatanisho na kusaidia waliodharauliwa au kusaulikika katika jamii. Maombolezo na mazishi. Ibada ya mwisho na heshima za kitaifa na kimataifa. Mwili wake uliwekwa kwenye Basilika ya Mtakatifu Pedro kuanzia tarehe 23 Aprili 2025 kwa waumini kutoa heshima za mwisho. Maelfu wamekuwa wakimiminika kutoka kila kona ya dunia, kuanzia viongozi wa dini hadi wakuu wa nchi, kuonyesha heshima kwa kiongozi huyu aliyekuwa kipenzi cha wengi. Mazishi rasmi yatatarajiwa kufanyika tarehe 26 Aprili katika uwanja wa Mtakatifu Petro, yakiongozwa na dekani wa baraza la makardinali kwa mujibu wa taratibu za kanisa. Viongozi kutoka dini mbalimbali na mataifa wanatarajiwa kuhudhuria tukio hili la kihistoria. Hatima ya kanisa. Sedvacat na conclave. Sedvacat, kipindi cha mpito. Kwa sasa kanisa Katoliki liko kwenye kipindi cha Sedvacat, yaani kiti cha papa kipo wazi. Katika kipindi hiki makardinali wa dunia nzima hukutana mjini Vatikana kwa mkutano maalum ujulikanao kama conclave ili kumchagua papa mpya. Mtarajio ya papa ajaye. Baadhi ya majina yanayotajwa sana kuwa na nafasi kubwa ya kuchaguliwa ni pamoja na Kardinali Luis Antonio Tegi kutoka Ufilipino, mtu anayehusishwa na upole na maono ya kijamii; Kardinali Pedro Parolin wa Italia, katibu wa Vatican mwenye ushawishi mkubwa; na wa mwisho kabisa Kardinali Robert Sarah kutoka Guinea, mfuasi wa msimamo wa kihafidhina. Kifo cha Papa Francis si tu msiba kwa kanisa Katoliki bali pia kwa dunia nzima, hasa kutokana na mchango wake katika kuhubiri huruma, haki za kijamii na umoja wa watu bila kujali tofauti zao. Ataendelea kukumbukwa kama papa wa watu, mnyenyekevu, mwenye upendo na aliyejaribu kwa dhati kulifanya kanisa kuwa karibu zaidi na watu wa kawaida. Na huu ndo mwisho wa habari, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Endelea kufurahia matangazo ya moja kwa moja kutoka BMP TV Online, tukikuletea matangazo kutoka kuta nne za dunia. Msomaji wako alikuwa ni Thursday Mr. Orange. BMP TV Online ni yetu sote. Subscribe, like pia na comment, na hivyo utakuwa umetisha zaidi. Asante. BMP TV Professional Update.